Karibu tena kwenye kipindi kingine cha Mkulima ni Ujuzi. Kipindi cha leo kinatupeleka kaunti ya Makueni, eneo la Salama. Kinacho tulete huku ni matunda ambayo uyapendayo, matunda ya maembe. Je, wewe ukiwa pale nyumbani, unaelewa kuhusu kilimo cha maembe? Unajua msimu wake unakuaga namna gani? Ama kwa kawaida hii maembe kabla ikifikie nyumbani mahali huwa inatoka na mahali zile njia inapitia? Basi ungana nami Mkulima Gitosh ili niweze kukujuza kuhusu jama moja anayejulikana kama Wambua na kilimo chake cha maembe. Usibanduke, Mkulima ni Ujuzi. Unaelewa kuhusu kilimo cha maembe? Unajua msimu wake unakuaga namna gani? Ama kwa kawaida hii maembe kabla ikifikie nyumbani mahali huwa inatoka na mahali zile njia inapitia? Basi ungana nami Mkulima Gitosh ili niweze kukujuza kuhusu jama moja anayejulikana kama Wambua na kilimo chake cha maembe. Usibanduke, Mkulima ni Ujuzi. Wasiobio. Mambo. Nzuri sana, karibu nyumbani. Asante sana. Yes. Na naona tuko hii area yenu. Huku ndio mwisho wa mawazo. Huku ndio Salama. Hapa ndio Salama ukiulizwa, uko poa? Niko Salama. Hapa sasa ndio Salama. Hapa ndio nyumbani. So hii ndio area ambayo unafanyia mambo ya maembe. Huku ndio tunafanya ukuzaji wa maembe? Yes. Yes. Na ni nikiuliza ni shamba ika kiasi gani? Hii shamba ni kama ekari 10. Ya tunatumia kwa mifugo, okay, ukulima, yeah. Pia kuna homestead. Yes. Yes. Unaishi hapa? Sisi hapa, hapa ndo kwa Guka. Eh. Mimi naishi Nairobi. But ukulima nafanya huko. So wewe mambo hii ya maembe ama tuseme kilimo ya maembe. Mbona umeamua na nikikuja huko nimeona kuna mali, kuna nyanya, kuna kuna carrots, kuna ndizi, kuna mahindi. Mbona umeamua mambo ya maembe? Kusema kweli maembe ni kama a long term investment. Yes. Maembe ni kitu naweza vuna kwa misimu mingi, miaka karibu hata 20. So ni kitu kama si kama nyanya unavuna kwa msimu moja inaisha. Pia utunzaji wa maembe hauna gharama mingi, okay, kama nyanya. Na wewe uliamuaje kufanya mambo ya maembe? Maembe kwa sababu hiyo passion nilikuwa nayo. Yeah. Nikiona watu wananua maembe shilingi 30. Yes. Na mimi mwenyewe naweza kuuza nikule mimi mwenyewe na familia yangu. Yeah. Madada zangu, ukaamua niingie kwa ukulima. Ulianza lini hivi? Hii ukulima ni kama nilianza nikiwa mtoto. Eh. Yeah. Ni kitu ambayo ulikuwa umesomea matu uko ukulima. Sikusomea, ni kitu nafanya kwa mikono, unaangalia venye watu wanafanya, unafanya kama wao. Wewe hii mambo hii ukulima ya maembe mnafanya na nani? Nafanya na familia karibu yote. Yes. Kuanzia wazazi, madugu, yeah, kila mtu kwa hii familia. Na hivi unaonekana wewe ni kijana chipukizi. Jamaa yang yang hivi. Yes. Wewe ile mambo umesomea ilikuwa ya nini? Ni ya maembe? Sijasomea maembe, lakini nimesomea kitu imelingana tu na maembe. Kama nini? So niko na degree ya, yes, microbiology. Ah, okay. Kutoka Moi University. So nilimaliza mwaka wa 2011. Then nikarudi nyumbani nikalima kidogo. Then kwa sababu ya ukosefu kazi, ukosefu wa maji, yes, ikabidi sasa niende Nairobi kutafuta kazi. Yes. So kwa sababu miembe inahitaji ile atunakaa kwa shamba sana, ni maembe ni ya msimu mmoja, unaweza kuja unatunza wakati wa flowering, yeah, una spray madawa, unarudi ama unajiri tu wafanyi kazi. So mimi nimesomea microbiology, but napenda ukulima sana. Okay. Na hii maembe mahali mlianza kupanda, ulianza na kiwango gani? Ulianza kupanda na kiwango gani? Maembe kusema kweli tulianza kwanza na zile za kienyeji. Yes. Tunaanza na zile za kienyeji, lakini unaangalia manufaa yake, si kama hizi teknolojia imekuja. Yeah. So hizi grafted. Yes. So kitambo tulianzia na zile za kienyeji. Hizi za kienyeji kusema kweli zinaweza maliza hata miaka karibu 10. Unaweza zeka kabla upate hata manufaa yake. Yes. So ikabidi kwanza tuingilie teknolojia mpya. So ndio watu wakakuja wakatufunza mambo ya ukulima wa grafted mango. Yes. Inaweza maliza hata miaka 2, miaka 3 inaanza kuvuna. Ah, kweli? Yeah. Okay, sasa shamba yako yenyewe iko pande gani? Naona hapa nyuma ama ni wapi? Shamba iko pande hii. Kuna pia nasari ya maembe. Mali tunazitunza kwanza kabla ziende sasa tukajipande kwa
kwa field. Yes. So kwanza tunajitunza kwanza kuanzia the nursery now to the field now. So mimi nikiwa hapa mimi unajua mimi huwa napenda maembe sana na yatamani. Nataka utupeleke moja kwa moja mpaka hiyo shamba tuweze kueleza wanaotutazama ile mambo ya maembe ukulima yote kuanzia chini kuanzia the first scratch mpaka pale mwisho. Twende basi. Nielekeze basi. Karibu. Hey. Mambua. Na huku kweli ndatoka. The embryos now. Yes. Hii nursery. Uh-huh. Hapa ndo tunaanzia ukulima wa miembe. Yes. Kitu kwanza tutatafuta mbegu kwanza. Mhm. Mbegu unaweza tunatoa kwa limit ya kienyeji. Uh-huh. Tukikosa mbegu ya kutosha tunatafuta watu wanakusanya mbegu. Yes. Gunia moja tunanunua kwa 2000. Gunia moja. Gunia moja ya 90 kg ya mbegu. Mbegu peke yake. Uh-huh. Mbegu ya miembe huwa inaharibika haraka sana. Kwa hivyo ikifika kwa watu wakishamaliza kukula tunazikusanya tunaziweka mahali pamoja. So tunaweza ajiri watu wanakuja wanazipeel. Yes. Wanatoa hiyo kitu ndani. Mm-hmm. Hiyo ndio inasaidia sasa inakuwa haraka ile mbegu yenyewe. Kwa juma moja ama mbili inakuwa ishamea. So unachukua makaratasi unachanganya mchanga. Mm-hmm. Na mbolea. Mchanga na mbolea. Mchanga na mbolea. Mm-hmm. Unaweka kwa karatasi. Yes. Hizo tunaajiri watu wanafanya hiyo kazi. Mm-hmm. Kwa sababu ukiangalia ni mimea mingi sana hii huwezi fanya kama familia. Ndio. So tunaajiri watu. Yes. Wanafanya hii kazi. Mm-hmm. Then after kufanya hivyo unakuja unapanda mbegu yenyewe. Unaipanda namna gani? Mbegu ya maembe. Ni ile mbegu ya kawaida ya maembe. Mbegu ya kawaida ile ya ndani. Yes. Unapanda ya kienyeji sana sana. Uh-huh. Kwa sababu ya kienyeji ukipanda ya kienyeji itatoka ya kienyeji pia. Ndio. But ukipanda grafted haitatoka grafted. Okay. Itatoka ya kienyeji. Mm-hmm. Kwa sababu grafted ni kitu kume propagate grafted na ya kienyeji. Propagate ile kukata na kushikanisha. Mm-hmm. So unapanda ya kienyeji. Ya kienyeji inaweza toa hata shoots karibu 7-2. Na inachukua muda gani kutoa hizo shoots? Inachukua wiki kama 1-2. Okay. Ukitoa maganda ya juu. Yes. So kwa kupanda unapanda kama sehemu ya mbegu yenyewe. Mm-hmm. Kuna mbegu yenyewe kuna side ya chini iko the concave. Unajua concave? Concave si ile ndani. Yeah. Concave hii side ya juu hivi. Yeah. Unapanda kama inaangalia chini. Unapanda kama inaangalia chini. Ukipanda kiangalia chini ndio inasaidia shoot yenyewe inamea kama iko upright. Yes. Sasa ukipanda kama imelala ama kama inaangalia the convex iko juu, itatoka kama maybe inaangalia upande ya left ya right. Na hizo ma concave na ma convex tulifanya katika shule physics. Eh, physics inaonekana wewe. Nilikuwa naishika lakini kuna mali niliondokea kidogo ndio sijapanda maembe. Tuliachia chemistry vitu kama physics form 1. Kwa mpole. Haya sasa. Haya unasema tunaipanda na pande ya convex. The concave. Concave. Concave ndio kwa ile mbegu ikiwa imeonekana na unaipanda ikiangalia na juu. Na unapanda ile mbegu iko very healthy. Yes. Yenye iko very fresh from the farm, yenye jamaliza wiki moja. Ndio. Mbegu ya maembe ikimaliza wiki moja ama wiki mbili inaharibika. So, wacha niulize, ndio watu waweze kupata kabisa. Hiyo ni ile mbegu pengine nimekula maembe nimemaliza. Hiyo mbegu ikiwa kama bado ni wiki moja, unakuwa ushaipanda. Ushaipanda. Kwa ile mchanga yako mix ya mchanga na mbolea. Ndani ya hii karatasi. Ndani ya karatasi. Unaweka mbolea kwa sababu hii miembe itakaa karibu hata miezi kama 6. Ndio. Na itahitaji madini. Ndio. Ya kukuza kwa hiyo miezi. Haya. So unakuja unapanda inamaliza kama wiki mbili. Mm-hmm. Then hii ndio sasa kienyeji. Ndio. Ya kienyeji inachukua muda wa wiki kama mbili. Mm-hmm. Then inaanza kutoa shoots. Yes. Then now unakuja unafanya sasa propagation. Sasa propagation ndio the grafting. Propagation, yeah. Grafting. Hebu tueleze mtu ambaye haelewi hiyo propagation na grafting. Grafting ni nini? Grafting sasa kuna mimea ya kienyeji. Ndio. Na kuna mimea ya grade. Ya grafting. The grade sasa hii inaitwa grade. Yes. Hii ya kienyeji inachukua muda mwingi sana. Ndio. Kumea. Mm-hmm. Inachukua hata karibu miaka 10 kabla ipate mazao. Mm-hmm. Lakini grafting inaweza maliza hata miezi 2. Miezi 2. So unachukua ya kienyeji. Mm-hmm. Unachukua ya kienyeji. Ndio. Ndio unaipropagate. Yaani unashikanisha. Mm-hmm. Unaunganisha na ya grafting. Hebu tuoneshe kuna ile ambayo tunaweza fanya hivi ndio tuweze kuelewa hiyo grafting na nini. So hii ndio ya kienyeji? Hii ndio ya kienyeji. Sasa hii imekaa kama hii tayari imekaa muda gani? Ndio karibu hii iko na miezi karibu 4, miezi 4, 5. Na nini unakuwa unaongeza ni maji tu? Kuna ile ongeza maji peke yake. Maji peke yake. Then ikifika pencil size. Ehe.
ndio unafanya propagation sasa. Sawa. Stencil size ni kama ndio hii sasa. Ndio. Sasa? Ha? Sasa hii ndio ya kienyeji, this is the root stock. Tunatumia kienyeji kwa sababu ya kwanza ina stahimili magonjwa. Yes. Inamea haraka. Ndio. Na pia mazao yake ni mingi. Mhm. Sawa? Ndio. Then hapa tuko propagation. Sasa hii ni kwa propagation. Mm-hmm. Unatafuta a very healthy scion. Yes. An healthy scion, a scion kitu kwanza inafaa kuwa dormant. Yes. Dormant inakaa hivi. These are the parts. Aha. So inafaa iko hivyo. Hakuna flowering, hakuna shooting. Mm-hmm. So these are viable now. Yes. Scion. So unakuja unakata hivi. Mali popote. Unakata mali popote. Hata height inaweza tumia. Yes. Then unakuja unatoa hizi matawi. Mhm. Hizi matawi unatoa. Ndio. Unatoa hizi matawi kwa utaratibu. Ndio. Zote. Unatoa hizo matawi zote. Yeah. Matawi zote. Hivyo. Mhm. Hizo matawi zote unatoa kabisa. So kumaanisha hii si ya kienyeji. Hii si ya kienyeji sasa. Ndio. So hii sasa ndio tunapropagate na ya kienyeji. Yeah. So mazao yenye yatoka hapa ni ya hii mti, si ya kienyeji. Au si ya kienyeji. So ya kienyeji ile ni sasa ndio rootstock. Ndio rootstock ndio ya chini. Nitaipea chakula. Ndio. Ndio pia itakuwa pia itaisaidia kwa resist magonjwa. Sawa? Hii inashika kwa mchanga vizuri. Aha. So it's very resistant. Yes. So sasa hii ndio unakuja una unatafuta stock inatoshana nayo. Mhm. So unatafuta kama hii stock kama hiyo. Ndio. Stock kama hiyo pia unaikata pia hiyo. Mm-hmm. Unakata hapa hivi. So kitu kwanza kabla propagate lazima uangalie kama imefika 15 to 20 cm kutoka chini. Kutoka chini tunaita pencil. Yes, size. Pencil size. Tunaita pencil size. Lazima mm-hmm. kitu kwanza ikuwe very hard. Yes. Ukishika hivi unasikia it's very hard. Ni kweli. Sawa? Yes. Then now unakuja unachonga hii. Mhm. Hii unaichonga. Hii inaitwa cleft. Mhm. Hii ndio cleft grafting. Yes. Unachonga hivi. Yeah. Sasa ndio ni kama unaitengenezea njia yake. Unachonga unatoa hii maganda ya juu unabakisha ile ya ndani kabisa. Ndio. Hizi zilikuwa zinaitwa phloem ama xylem ama zilikuwa zinaitwa aje. Na unachonga hivyo sababu gani? Unachonga hivyo? Sasa ndio uonyeshe hii sasa this is the ndio sijui tumeita phloem ama xylem. Yes. Ndio ishikane na ile ya ile nyingine. Okay. Sasa ndio maji inaweza kuwa inafikia nini? Inafikia sasa hii the same now. Yes. So pia unakuja unakata hii nyingine, mm-hmm. hii nyingine unakata hivi. Unatengeneza hiyo ndio tunaita cleft now. Uh-huh. Unatengeneza cleft. Yes. Hivyo? Au unakatia pale katikati. Unakatia pale katikati. Mm-hmm. So hii katikati ya the center of this itakusana na the center of this. Ah. Sawa? Ndio. So sasa ndio unaingiza kwa utaratibu hivyo. Mm-hmm. Make sure imecover mpaka pale mwisho mali. Paka mwisho mali ulianzia. Ndio. Then natafuta a grafting tape. Yes. A grafting tape. Tape mm-hmm. natafuta. Mm-hmm. So the tape unakuja unaifungilia kwa nguvu. Ndio. Unaifungilia kwa nguvu. Mhm. So ndio hiyo tunaita grafting. Ndio. Unaifungilia kwa utaratibu pole pole. Mm-hmm. Make sure unafunga kwa kabisa mpaka hakuna kwa exposed. Ndio. Kwa sababu ya maji. Hizi ni ile karatasi ya nylon. Karatasi. Unaweza tumia karatasi. Any karatasi. Yes. Bora ikuwe very strong. Yes. So unafunga kabisa. Mm-hmm. Make sure hakuna mali maji naweza ingiribia. Uh-huh. Vumbi. Ndio. So unaifunga vizuri. Mm-hmm. Utaratibu. Mm-hmm. So kwa nasari. Hapa nikishamaliza grafting. Mm-hmm. Itakuja ni nyunyizie nipe maji kwa miezi 4. Okay. 4 months. So kwanza lazima kwanza unajiprepare. Ndio. So unaipea muda kwa nursery. Yes. Inatoa shoots. Yes. Ikishatoa shoots, sasa mm-hmm. ndo una transplant kwa field. So hiyo ni ulisema ukishafanya grafting unamaliza tena miezi kama 4 ama mpaka siku yenye utakuwa tayari kupeleka kwa shamba. Okay. Sasa tumeshamaliza grafting. Mm-hmm. Unaipeleka mahali kuna shed. Yes. Unanyunyizia maji, unaipea maji. Mm-hmm. Kwa hivyo sasa hiyo inahitaji jua mingi. Haihitaji jua mingi. Inataka kuwa imezuiwa maji. Eh, inafaa inazuiwa maji. Mhm. So ukishafanya grafting hivyo, hiyo ndio sasa grafting. Kama hakuna mvua, maji unanyunyizia baada ya kila muda gani? So unakuja kitu cha kwanza kabla mm-hmm. unyunyizie unaangalia kama karatasi yenyewe imekauka. Ndio. Unakuja unaangalia kama imekauka. Kama inakauka, ipee maji. Mhm.
si unaweza unaweza itime unaipea kama baada ya siku tatu. Siku nne. Bora kila saa unapata. Lakini uzuri hapa kuna kivuli. Ndio. Mali kuna kivuli maji ipotee haraka. Ndio. Na pia unaweza fanya mulching. Yes. Uzio maji isipotee. Isipotee. So unaweza kuzia maybe weekly. Yes. Ama twice per week. Okay. So imemaliza sasa miezi ukishafanya grafting, imemaliza miezi. Imemaliza miezi. Miezi nne. So ukishamaliza grafting kama hii ambayo umefanya grafting, mtu atajuaje iko tayari, imekomaa, iko tayari kuenda transplant? Ukimaliza sasa hapo ndio inasa inakaa hivi. Sasa hivi sasa ndio the grafted now. Ushatoa sasa the shoots. Ah, sasa ndio grafted, naona karatasi yenyewe ndio hiyo. Usijaribu kutoa karatasi. Maybe haijashikana kabisa. Ni kweli. So unaenda unapeleka kwa shamba ikiwa tu hivi. Sawa. Ndio. Uzuri wa kuweka hii karatasi ni wakati unaenda kutransplant isipate hiyo that transplanting shock. Yes. Shock ni ile inafika inapata a different environment. Sasa hizi ukipeleka kwa shamba iko in the same environment. Yes. Ni karatasi tu umetoa. Ndio. So haijajua kama kuna any change in the environment. Yes. Unaelewa? So unaipeleka kwa shamba, this now iko ready for transplant. So unapeleka kwa shamba sasa. Okay. Sasa nitataka tutoke hapa tuende kwa hiyo shamba ile tumetayarisha. Lakini ukiwa pale nadhani umeweza kuona vile kabisa tunafanya hii process ya kuanzia maembe. Kuna mali ametuambia mbegu mali unatoa zile mbegu kisha kula na vile tunaipanda ikiwa concave, ikiwa pande ile ya juu ikiangalia juu ili iweze kutoa shoot kama baada ya wiki mbili. Baada ya hiyo tunailete tunaipandilia, baada ya kuipandilia hapo ikishatoa shoot ifike ile tuliambiwa pencil size. Pencil size ndio unaenda unachukua ile ingine ambayo ni ile ya grade, tunafanya ile process ya propagating, yani kushikanisha ile ya kienyeji na ile ya grade ili ziweze kufikia ifike mahali ambapo tunaweza enda transplanting. Na hiyo tumeambiwa inachukua kitu kama muda wa miezi 4 ambapo ni lazima ukue na proper handle, unaweka maji, unahakikisha iko tayari, tuelekeze kwenye shamba tuende kuifanyia transplanting. Usibanduke, mkulima ni ujuzi. Wambua vile naona, we ni mkulima mjanja, naona hata begu ununui, we mwenyewe una plant na zinatokea. Kwa hivyo ni kumaanisha pia unauzia hata wakulima wengine? Inabidi niwauzie. Kwa hivyo hii yote si yako ya kupanda? Hii yangu si yote ya kupanda, nitapanda tu kiasi, hata nishapanda. Kwa hivyo hii ukifanya hii grafting na nini, kuna wale wanakuja kununua? Kuna wale wanakuja kununua. Unauzia kama pesa ngapi? So ukiangalia vizuri umeona hii inaweza hata maliza karibu hata miezi 4. Inatumia maji. Yes. Inatunzwa kila siku. Ndio. Pia kuna mfanyikazi. Ndio. So mia kama hii tunauza na 300. Oh, 300 the grafted one. Yes. Kuna varieties mingi. Kuna Eden. Kuna Apple. Yes. Kuna Tommy. Yes. So kuna inategemea unataka mmea gani. Ndio. Unataka variety gani. Mm-hmm. So kama za export ni kama Tommy. Apple yenye imejaa Nairobi. Eh, hiyo naipenda sana. Pia kuna Tommy. Yes. Tommy inatumika kutengeneza juice. Okay. Sawa. Ndio. So hii mmea unauza na 300. Kutegemea na tunza. Unaona inahitaji vitu mingi sana. Inahitaji vitu mingi. Kitu cha kwanza, kuna wakati tunatuwezi pata hizi mbegu za kugraft. Yes. Hiyo mbegu ya kugraft huwa tunanua kwa kulima wengine. Ndio. Unaweza nunua na 30 bob. Mm-hmm. Pia kuna wakati tunaweza kuwa na hizi mingi na kugraft. Yes. Mtu wa kugraft unaweza analipisha pia 30 bob kwa moja. Uh-huh. Pia kutunza kunajua kuna maji. Ndio kweli. So tunaiuza na 300. Uh-huh. The grafted one. Yes. Then hii ya kienyeji umeangalia, tunatoa mbegu kutoka kwa wakulima wengine. Ndio. Watu wanarokota gunia tunanunua kwa 2000. Yeah. So this is the ungrafted, ile ya kienyeji. Na gunia moja inakuja na mbegu kama ngapi? Gunia moja inaweza kuwa na mbegu kama 500. Ah, okay. Mbegu kama 500. Yeah. So hii tunauza na 100. Okay, ile ungrafted. Ungrafted. Unaweza nunua, unaenda unapanda. Yeah. Kama hutaki utumie pesa mingi, kama hutaki kutumia 300 unaenda unapanda hii. Yes. Unaenda unangoja kwanza inakomaa. Ndio. Then unaita mtu anakufanyia grafting. Okay. Grafting unaweza fanya ikiwa hata kiwango hii. Au hata ikiwa kubwa namna hii. Bata kukula pesa mingi kwa sababu ukiangalia the branches ni mingi. Kwa kila branch huwa kila branch kama hii. Mm-hmm. This 30 bob. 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 30 bob
hiyo inakula pesa mingi. Inakula pesa mingi. So tunahimiza wakulima watumie hizi. Yes. Yenye anajua ni mbegu gani tumepanda. Ni kweli. Mtu anaweza kuja na kudanganya na ana propagate na mbegu nyingine ya kienyeji. Kwa hivyo utapata mazao yote. Mbona naona tumefika kwenye shamba. Hebu tueleze mkulima ndio huyo tumetoka pale mahali tumemaliza hii tunataka kufanya transplanting. Transplant. Shamba yako unatayarisha namna gani? Hapa naona tayari umechimba. Ni nini mtu anafaa kuconsider wakati anataka kupanda maembe? Shamba unatayarisha namna gani? Kitu cha kwanza unaangalia mahali temporary. Yeah. Mahali kuna jua kila wakati. Mhm. Mahali hakuna kivuli. Yes. Kwa sababu maembe inahitaji mahali very warm. Okay. Very warm, direct sunlight. Yes. Masaa kama 8 kwa siku. Eh. Tunatafuta mahali tambarare. Mhm. Kuna sunlight. Yes. Unalima vizuri unatoa kwekwe. Yeah. Unatoa kwekwe. Kwekwe ndio isikuje ina affect baadaye. So sasa unakuja ukishatayarisha shamba yako. Yeah. Unakuja unachimba shimo yako. Uh-huh. Shimo inafaa kuwa futi 2. Futi 2. Pana. Uh-huh. Futi 2 tena. Mhm. Then kwenda chini. Mhm. Futi 1. Futi mita 1. 2 times 2 hiyo ni feet. Mm. Na chini mita 2. 3. Mita 3 feet. 3 feet. Yeah. Na so, mchanganya. 60 cm? Yes. 60 cm? Yes. 1 meter. 1 meter. Uh-huh. So kitu ya kwanza unatoa mchanga nusu. Ndio. This is the topsoil. Yes. Topsoil unaweka kando. Mm-hmm. Then ya chini kabisa unaweka upande mwingine. Kwa nini? Ya juu sasa the topsoil ndio kana nutrient. Yes. Kuna madini. Yes. So mchanga unapima shimo yako? Eh. Yeah. Unapima shimo yako? Eh. Yeah. Inafaa kuwa futi 2 kwa futi 2? Eh. Yeah. Futi 2 kwa futi 2? Yes. But kama ni mali kumekauka sana, yeah, unaweza kata futi 3 kwa futi 3. Yes. Na futi 3 kwenda chini. Kwenda chini. Ndio iweze kuweka maji? Eh. Yeah. Okay. Sawa? Ndio. So unakuja unachimba shimo yako? Mm-hmm. The topsoil unaweka kando? Ndio. The other soil unaweka kando. Yeah. So the topsoil sasa utachanganya na mbolea. Ndio. So the topsoil unatoa kando. Yeah. Hivo. Yes. The topsoil unatoa kando. Mm-hmm. Yu unaweka kando pande moja. The topsoil unatoa unaweka kando. Yeah. Ndio iko na madini. Yeah. So unachimba the topsoil. Mm-hmm. Unaweka upande moja. Mm-hmm. Topsoil unaweka upande mmoja, upande ile moja. Hiyo ndio iko na nutrients. Hiyo iko na nutrients zote. Yes. Na ukiangalia it is in dark in color. Yes. Kumaanisha iko na mbolea mingi. Eh. Uh-huh. So unaweka kando. Hivyo. Mhm. Then sasa hii mchanga mwingine ndio the subsoil now. Mm-hmm. To katikati. Eh. Uh-huh. Unaweka upande mwingine. Ndio. Sasa unaweka upande wa pili, upande B. Upande B hii ni mchanga wenye hauhitaji. Yeah. Hii itakikani hata kidogo. Mhm. Hii ni ya kushikilia tu. Hiyo sasa ndio ile iko ndani. Ehe. Uh-huh. After hivyo unakuja unachanganya the topsoil na mbolea. Ehe. Uh-huh. Mbolea inahitaji kipimo ndoo 2. Kipimo ya ndoo 2. Unaweka ndoo 2 ya mbolea. Ehe. Yeah. To be fully decomposed. Yes. Hii mbolea yako ni ile ya ng'ombe. Hii nimechanganya ng'ombe, kuku na mbuzi. Ah, kweli. Inaacha kwanza inakoma vizuri. Ndio. Inakuwa decomposed. Yes. Kwa sababu ukiweka mbolea fresh from the farm, mhm, ito kwanza itachoma mimea. Ndio. Ya pili itakuwa na kwekwe mingi. Ndio. Kwa sababu itakuwa decomposed. Okay. So unachanganya vizuri? Mhm. Unachanganya vizuri? Yes. Ukichanganya sasa tunarudisha kwa shimo tena. Ehe. The topsoil now. Mhm. Kama ilikuwa mita 1 kwenda chini. Eh. Unarudisha mchanga nusu tena. Ndio.
inakuwa kama nusu mita. Nusu mita. Unaacha nafasi ya kuweka maji. Ndio. Unavisha mchanga. Unavisha mchanga. Ndio. Kio unaichanganya vyema. Unaichanganya vizuri. Pia kama uko na mbolea. Yeah. Fertilizer. Yeah. Sana sana DAP unakuja unaweka a handful. Ngumi moja. Ndio. Unaweka kwa hiyo mchanga unachanganya vizuri. Ndio. But sisi sana sana tunasisitiza ukulima ukitumia mbolea. Organic. Organic farming. Ni ukweli. So unachanganya hiyo mbolea vizuri. Kwa shimo yako. Yes. Vizuri. Tunatengeneza sasa shimo ya kupanda mmea wako. Ndio. Unakuja unapanda mmea wako. Unatoa kwa utaratibu. So hii karatasi unaweza rarua yote. Yes. Ama unaweza toa sehemu ya chini peke yake. Ndio. So kama mchanganyio unasikia ikiwa loose. Usitoe karatasi yote. Ndio. Uta isije ikamwagika. Hata si kumwagika. Utasumbua mizizi. Ni ukweli. So unatoa karatasi ya chini. Unatoa kwa utaratibu. Yenye nitajijika ni mizizi peke yake. Zile roots. The roots. Ndiyo zikuja zishike, zingie pale saa kwenye. So mizizi ndio hiyo? Ndiyo. So unaweka kwa utaratibu. Hapa hakuna mizizi yote. Ndiyo. So unaweza acha ikiwa hivyo. Okay. Una kama hivyo. Yeah. So unasumbua mizizi. Ndiyo. So unakuja unapanda vizuri. Hivyo. Unarudisha mchanga vizuri. Ndiyo. Ukisharudisha mchanga. Unafinyilia. Unafinyilia na kuwa ngumu kabisa. Ndiyo. Ni kwa sababu kumenyesha. Ndiyo. Hakuna haja kunyunyizia maji. Una finyili na kuwa ngumu kabisa. Ndiyo hiyo. Sawa? Unatengeneza shimo yako. Kama ni msimu wa juu unaweza weka mulching. Unaweza chukua mulch. Waje karibia. Unaweza weka mulch. Unaweka mulch vizuri. Vizuri ya mulch inazuia kwekwe. Inazuia kwekwe zikose kumea. Na kuzuia pia ile maji. Maji si evaporate. Na zuia pia kwekwe hii kwekwe ukiangalia ni organic. Yes. Pia ita decompose itakuwa mbolea. Ndio. Sawa? Ndio. So hiyo ndio upanzi wa maembe. Yeah. Kuanzia from the nursery unaleta hapa. Kipimo ni 2 feet. 2 feet na nini? 3 feet. Na ikuwe ikuwa ngumu kabisa. Na kuwa ngumu kabisa. Yes. Ndio siku inaweza ngolewa na wind. Ni ukweli. So nimeweka hapo ukanda mwetu. Kwa hivyo nikitaka kupanda maembe mengine ndahesabu tena kuanzia hapo another 2 feet. Hii mmea una the canopy now. Yes. Hii mmea kabla miaka miwili itakuwa na a very big canopy. Yes. Hata ukiangalia vizuri unaona hii mmea iko na canopy kubwa. Ni ukweli. Itazidi kuwa kubwa. Ni ukweli. Kwa sababu ni mti inaweza duma hata miaka karibu hata 30. Yes. So kutoka kwa mmea mmoja hadi mwingine unahesabu mita 9. Mita 9. 7 meters. 7 ama 9. 9 meters. Yeah, na unaniambia 9 unaniambia 7. Unanichanganya pia lakini tuko pamoja. So gangari. Iko gangari. So unahesabu mita 9. Mita 9. Kwa upana hivyo. Hapo pote hakuna kitu uwezi. Unajua kuna ukambani. Ndio. Uwezi panda maembe. Utakula msimu wa maembe, msimu wa maembe ni mmoja. Ndio. So lazima uchanganye pia miembe, mahindi, mahindi, maharagwe. So unapanda mita 9. Kwa hivyo kutoka hapa unahesabu mita 9. Kuenda mpaka mahali utatengeneza tena ya pili. Na upana pia ni mita 9. Upana pia ni mita. Unaweza kama mita 6. Mita 6 ama 9. Sana sana msimu kama huu, ndio msimu wa kupanda maembe. Miembe ndio unapanda msimu huu. Unapanda miembe yako. Wakati wa baridi sana mimea inapatwa na fungus. Yes. So kitu kwanza lazima ukue na dawa ya ku control the fungus. So lazima unaitunza vizuri kwa miaka miwili. Hiyo dawa huwa unaipiga wakati gani? Unapiga wakati unaona the symptoms za ugonjwa yote.
So unaangalia matawi yenyewe. Tunaita unakuja unafanya scouting. Yes. Unaangalia kama kuna wadudu. Yeah. Unaangalia matawi venye nakaa. Then una spray sasa dawa. Okay. So hiyo inaanzia kama sasa tuseme nimepanda leo. Kesho lazima ndarudi shambani ama naweza ipatia muda gani ndio nikuje? Hata unaweza maliza mwaka. Si nimekuambia vizuri? Yeah. Tunapanda mimea kwa resistance. Okay. So magonjwa sana sana huwa zinashika mwembe wenyewe. Yeah. Ukisha koma vizuri. Kama mwembe kama huu, yeah, wakati wa flowering, yes, wakati wa fruiting stage, yes, ndio inashikwa na magonjwa sana. Na hiyo flowering huwa inafikia kuanzia miezi ngapi? So flowering, mwembe kama huu tumepanda, yeah, inaweza chukua miaka kama mbili. Yeah. Ndio sasa ikuje itoe flowers za kwanza. Ndio. So flowers za kwanza, kitu cha kwanza, kuna venye unaitunza. Ndio. Kuna grafting, not be grafting, kuna kitu inaitwa pruning now. Yes. Lazima prune yume yako, ukishafika mita moja. Yeah. Ukishafika mita moja, unakata. Unakata. Unakata kitu kwanza, unakata shoot ya juu. Yes. Ndio sasa the branches is spread easy. Okay. Ukikosa kukata mume wako, utakuwa very weak. Yes. Utamia kama inapanda juu, na utakuwa na mazao mingi. Okay. So, unakuja na trim, mita moja, then itatoa branches. Yes. Then after mwaka mmoja mwingine, unakuja sasa unatoa branches, unabakisha nne, ama tano. Okay. So kwa hizo tano utaweza pata mazao mingi. Yeah. Then pia kutakuwa na light. Yes. Light ya kuingia au inahitaji ile mwangaza. Inahitaji mwangaza. Kwa sababu isipate na hizi fungal. Yes. Diseases. Okay. Na pia mazao yake itakuwa kubwa vizuri. Yeah. Na pia unaweza intercrop na mimea mingine, haitakuwa kama bush na eka shed. Kutoka flowering mpaka maembe kukua imekomaa inachukua muda gani? So flowering kuanzia mangoes do well mostly in hot or warm climatic conditions. That is why in Kenya unapata kwamba maembe yanamea vizuri mahali kama Ukambani na Mombasa. These are some of the places that we get some of the best varieties of mangoes in our country. So when preparing to plant mangoes, either for economical, either in mass production, or probably in your small shamba at home, you should cultivate the land well. You should clear all the bushes. Ukate miti yote, magugu or weeds. You should remove all the weeds from the farm, because mangoes need well ventilated spaces when they are growing, and weeds and other shrubs tend to disturb their growth. When planting mangoes, it is important for you, the farmer, to consider planting many varieties. That helps you to spread the risk, especially because of market factors. What I would say is that find out what markets you want to target, because certain markets prefer certain varieties of mangoes, na markets zingine huwa zina prefer other varieties of mangoes. So do your research well and find out which markets you want to pursue, so that they give you an idea of what kind of varieties you need to plant. Pests and diseases are there, so but most of them can be dealt with the normal pesticides or fungicides. Challenges in production: prolonged drought interferes or hampers the growth of mangoes. So wale watu ambao wanaishi mahali ambapo kuna ukame, utapata kwamba kama unataka kupanda maembe ni lazima upange vile ambavyo utaweza kunyunyizia mimea yako maji. Drought tends to interfere with the good germination and eventual growth of mangoes. Secondly, lack of adequate information. Those of you who want to consider planting mangoes should do your research, so that you are able to know the variety of mangoes that you want to plant, and what are some of the best management practices that you need to put in place at your farm when producing mangoes or when planting mangoes. Advice to potential farmers is that understand the business environment that you're working in. Also, the shelf life of mangoes is really short, 2 weeks
At the most mangoes after 2 weeks get to overripe, if I can use that word. So you must be able to find other uses. You can process your mangoes to produce other products such as mango juice or other products that could be able to come out of mangoes, because once the 2 weeks have lapsed and you do not have any other idea of what you do your mangoes, then you'll end up selling your mangoes at a throwaway price. Thank you very much. Tumeshukuru sana vile umetulete, na najua watu wote ambao wameweza kututazama wameweza kutuelewa, na hata mimi pia nimeanza kupata ile passion ya kuplant maembe. Na kushukuru unaoendelea namna hiyo na hiyo bidii uko nayo, na tunakushukuru sana. Karibu. Asante sana. Mkulima mwenzangu na mtazamaji pale nyumbani, tumefikia kilele cha maonesho ya Mkulima ni Ujuzi. Hadi wiki ijayo katika runinga ya QTV kwenye makala mengine ya Mkulima ni Ujuzi. Ni mimi wako Mkulima Kitosh nikikuaga, alamsiki.